Ama na mimi ni ka, mimi nafanya guiding and counseling. Either most of the cases niko nafanya kwa street. Jua watona watoto wa street wamesaulika sana. So nikoona nifanye kwa street. Then kuna vitu nataka kuangalia kwa nataka kuaji the family. What? Kile vitu tunajiuliza kwanza ni how does the family contribute in the growth of the street children? Kitu ya kwanza tutaangalia kuna families. Then kutangalia about kwa family kuna vitu kadhaa tutafaa kuangalia kwa family. Kitu ya kwanza ni mzazi either single or both. Tuangalie kwanza both. Both tutaangalia wakati mtoto kutabaki wakati mzazi ako na watoto wengi watatu wanne. Utapata kuna mzazi anapenda mtoto mwingine kushinda wale wengine. Utapata kuna mtoto mmoja anachukiwa sana, unapata maybe alizaliwa out of marriage ama alizaliwa out of mkikosana kosana, so unapata ule mtoto hachukuliwi na maanani, unapata ule mtoto anastrituwa sana. So ule mtoto kenye utapata most cases watoto nimepata na unapata mtoto anakuambia hey, mimi babangu ama mamangu anapenda wale watoto wengine, mimi napigwa kila siku, nafanya kazi mingi kwa nyumba na sifanyi, wengine wanasomeshwa, wengine wanaliwa uniform kila siku. So ule mtoto ameanza kuingiliwa na kale ka uchungu ndani yake. So ule mtoto anaona hawezi kaa pale, ule mtoto anatoroka. Kitu ya pili, kuna wanyo mzazi mwenye either single parents. Unapata single parents ako busy kutafuta, then anaacha mtoto, then ama hata kitafuta hana uwezo ule wa kulea ule mtoto ama wale watoto. So unapata ule mzazi, maybe anapata kazi ya kulipwa na mwisho wa mwezi ama per week ama akosa. Unapata ule wakati wanaishi pale, unapata mtoto either analala njaa, hana chakula, mothers wanalala siku mbili tatu kama wajakula. So unapata ule mtoto ndio aanza kuingia kwa street, anaanzanga polepole. Utapata ameanza akitoka nyumbani, ameanza kuokota machuma, ameanza kuokota plastics, ameanza kufika majioni, unapata mtoto ameanza sumbua tu kwa barabara, nisaidie kumi, nisaidie mbao, nasikia njaa. So ule mtoto ameanza kuanza kuombaomba pale kwa street. So unapata na bado anarudi kwao. Juu kuna watoto mara mbili kwa street. Kuna mwenye anarudi kwao na kuna mwenye anakaa kwa street. Then pia kuna mzazi mwingine ameadapt mtoto. For example, kuadapt mtoto ni kama for example, unapata ule mzazi ni either alikuwa single parents but ameoleka pale pengine. So unapata huyu mtoto ako na stepfather or stepmother. But unapata wao the stepmother ama the father hawapendi huyu mtoto ama wanamtumia vibaya sana. Ama unapata the moment kuna wageni, unapata mtoto anaoshwa ama anavaishwa nguo mzuri, but wageni wakienda, unapata ule mtoto ana mistreatiwa. Unapata huyu mtoto ana end up kutoroka kwao, anakuja kwa street, anakaa kwa street. Then pia tukiangalia kwa society, pia kuna kitu kingine pia imechangia mostly kwa sasa kwa watoto pia kuja kwa street ni religion. Tukiangalia religion ndio inafaa kwa, for example, kama Christianity ama Israeli, kuna religion ni mingi sana na zimechanganisha watu na zimebrainwash watu. So utapata either pastor wako sana na mtoto, maybe kuna pastor ama mshirika ama kuna mtu wa kanisa ule mkubwa ako na cheo kwa kanisa, alikuwa anataka kusaidia kufanyiwa kazi fulani ama kusaidiwa ama kutumia mtoto fulani vibaya, ule mtoto akakataa. Ndio unapata anaanza kumstreet mbele ya kanisa, anasema mtoto fulani amekuwa fulani, mtoto fulani amekuwa amekuwa mwizi, amemuingililia. For example, kama mimi kuna siku tulikuwa sana na chairman fulani wa kanisa. Then akasema nimeiba vitu zingine za kanisa. So unapata mob ya kanisa ikanipiga. So unapata nimekatoroka kwa kanisa, nikaingia kwa home, my mama kutaka kuniona juu amesikia nimeharibu jina ya religion yao nini. So unapata mtu anatoroka anakuwa kwa street children. So unapata pia religion zinachangia sana, na especially wazazi wenye wako brainwash ama wako wanapenda kanisa ama pastor zao kushinda watoto ama kushinda even the other person, wanapenda kushinda Mungu. Tunapata wao ndio the moment wanaambiwa mtoto wako amerogwa, mtoto wako amefanya nini, unapata ule mtoto ameanza kututua kama mrogi, ameanza kututua kama ni shetani, ameanza kututua, yani kuna chemistry kingine kametoka amekuja na religion. Unapata mtoto ana mistreatiwa vibaya sana, na hata na kimistreatiwa pale, unapata pia kanisa yote itachukulia hiyo kitu. Unajua kanisa ndio itakuwa inakuanga kwa
kwa society. Then napata pia watu wa kanisa hawatai kuona ule mtoto. Na the moment hiyo rumors wataipeleka mpaka kwa washirika wengine ama watu wengine wa society. Mtoto fulani alifanyia pastor fulani, mtoto fulani. So hakuna mtu anataka kuassociate na ule mtoto. Then ule mtoto akitoroka kwao atapata atakimbia kwa street. Akiingia kwa street ataanza kutumia vitu kama drugs. Ataanza kutumia vitu kama glue. Juu mtoto atalala nje hana mtu wa kushikilia na nini. Utapata wanaanza kushikana kwa group kwa street. Na hapo ndio wanaanza kutumiwa vibaya. Hapo ndio wanaanza kuitwa wezi, wanaanza kuitwa vitu majina zenye hazifai. Ni unapata ule mtoto ameanza kuwa notorious pale. Na immediately mtoto akianza kuwa notorious, ataanza ku affect mpaka nyinyi. Kitu ya kwanza, wakati mtoto wa street ameingia street, ita affect society aje. Itaanza ku affect society hivi. Kitu ya kwanza, huyu mtoto ataanza kuwa mkubwa kwa street. Then akiwa mkubwa kwa street, ataanza kuibia nyinyi ambao mko kwa society. Mkianza kuibia nyinyi ambao mko kwa society, ndio umetafuta pesa yako ama umetafuta vitu zako na nguvu. But juli ule mtoto alikuwa mistreated na amekuwa hardened kwa amekuwa trained, ni kama ako kwa jeshi, ako kwa street, juu kila mtu ampendi. So ule mtoto anaanza kufanya revenge kwa society. Then kuna watoto, kuna type mbili ya watoto wa street. Kitu ya kwanza, kuna mtoto alifanya kitu fulani ndio akaingia kwa street, ama akatreatenwa atapigwa na akatoroka kwa street. Na pia kuna mtoto wa pili, ni mtoto aliambiwa alifanya kitu na hakufanya. So unapata wakati una guide ule mtoto, wakati unajaribu kumkansa, unapata ule mtoto ni hard kumuelewa, anaona kama unamtumia vibaya juu obviously wamezoea kutumia vibaya. So mimi ningetaka kuaje, msitumie watoto wa street vibaya.